Lord, you will move out of this house. I don't care where you want to move to. You must move out from this house. Oh Lord, what about my... It's good one. Good one. Mimi nimekuta unaomba saa mimi nasema mtu akiomba mwacha ndiye na maombi. Na ndio maana ngakuacha kana na maombi. Vipi, nimalizie na hii au sio? Naam.